Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Hatimaye baada ya sakata zito kati ya klabu ya Yanga pamoja na mchezaji Feisal kuweza kumalizika, siku hii ya leo klabu ya Simba imeweza kumtangaza rasmi mchezaji Feisal kuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaokuwa wakiunda kikosi cha Simba Sport Club, ambapo tunafahamu Feisal aligoma kurudi katika klabu ya Yanga kwa kusema kwamba kwa sasa hana furaha ndani ya klabu hiyo, lakini pia hana mahaba na mapenzi na klabu hiyo, hivyo basi alikuwa anahitaji kutafuta klabu nyingine ya kwenda kuitumikia. Na baadhi ya mashabiki na viongozi wakaweza kumuhusisha mchezaji huyo kwamba uenda anataka kujiunga na klabu ya Azam, ambayo ilikuwa ikitajwa mara kwa mara kwamba iliweza kumwekea daunono mezani, lakini leo hii klabu ya Simba imeweza kuvunja mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga na kuweza kumsajili mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka mitatu, ambapo Feisal ameweza kusema mambo mazito kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya Simba. Ameweza kufunguka na kusema kwamba anashukuru sana uongozi wa Simba pamoja na klabu hiyo kwa kuweza kuona umuhimu wake ndani ya klabu hiyo na kuweza kuamua kumchukua na kumsajili kwa kumpa mkataba wa miaka mitatu, lakini pia kushukuru mkataba wake kuwa mzuri kutokana na mshahara kuwa mzuri kulinganisha na mshahara ambao alikuwa akilipwa ndani ya klabu ya Yanga, na akasema kwamba anachoomba ni ushirikiano ili aweze kufanya mambo makubwa na kuweza kuisababishia klabu ya Simba iweze kufikia malengo yake katika msimu huu wa mwaka 2022-2023. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza juu ya usajili huu mkubwa ambao klabu ya Simba imeweza kukamilisha na kuweza kumchukua mchezaji huyo, ambapo anakuja kujiunga na manguli kaza wa kaza ndani ya klabu ya Simba? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe na kubonyeza alama ya like.